Sorry? You don't know, isn't it? Very good. So when it comes to flowers, Tanzania used to export roses a lot in the past years. But unfortunately, due to a number of reasons, and of course, these reasons are attributed to technical issues as well as market issues, our rose flower industry has declined significantly. It's actually, we are about to shut that wheel of producing roses for international market. You will ask me why later. But Tanzania is one of the leading countries in exporting what we call cuttings. Flower cuttings. Vinaitwa vikoyo. Yani, kwa lugha rahisi, mataifa ya Ulaya yanaitumia Tanzania kama nasa. Kuna mikampuni mikubwa hapa ambayo inazalisha vikonyo tu vya maua. And then vile vikonyo vinapakiwa vizuri kwenye maboksi, vinawekwa kwenye kele, vinakwenda nchi mbalimbali duniani. Vikifika kule ndio vinaanza kuoteshwa, vinakuwa maua kamili. Unashangaa? Kwa hiyo ni vikonyo tu, na it's a big business, it's a multi-dollar business in this country. And in this country, we have one of the leading exporters of cuttings in the world. Iko hapa Arusha. Mtafuteni siku moja niwape fursa ya kwenda kutembelea basi. Muone mambo haya. Tusiishie tu kufundishana hapa. Mheshimiwa DVC, tuishie kwa University of Arusha kufanya ubia na taha. Ili tuwe tunatembelea vitu kama hivyo bwana. Tuwe tunaviona kwa macho. Unajua nikikwambia kikonyo unanishangaa, unaelewa bwana anasema nini? Si ndio jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa DVC, hilo naona tuliweke. Tufanye hizi tunaziita exposure learning visits. Ili muone kuna kampuni, when you get there, you are like, I'm in Holland. When you just get into the gate, you are like, I am not in Tanzania. The technology and horticulture industry, the beauty about the horticulture industry is actually a high-tech industry. And this is why, when you just get later, why young people are like, I am not in Tanzania. Learn the technology and horticulture industry. The beauty of the horticulture is actually a high-tech technology. And that is why you just can't take it. Why young people are like, I am not in Tanzania. It's a very high-tech industry. It's the dynamics in the horticultural industry are very high, and so things are changing very, very fast in the industry, in horticulture. So Taha, I have mentioned that in my presentation. We have a unique kind of structure. Taha is a private sector organization, and we are running two ways. We are running a number of projects with development partners. So sisi tunarun miradi mbalimbali. We work with the American government for so many years through USAID and USDA. We also work with the Sweden government through SIDA. We also work with EU. We work with the Belgian government. Also work with the Finnish government and partners. So there are so many partners. We also work with trademark. So we have like an array of partnerships that support our vision and mission. Kwa utatukuta tunafanya hizo kazi, utatuliza tunapata wapi hela ya kufanya kazi kwenye mikoa 26. Ni kwa sababu we are running quite a number of development projects that are funded by development partners. But again, in addition to supporting investors, if you want to invest in horticulture and you come to Taha, we will guide you, we will teach you, we will hold your hand until you become very conversant with what you're supposed to do in the industry. That
is why we exist in Tanzania. And we've been doing so for almost 16 years now, supporting the transformation of the sector. Lakini mara kwenye eneo lingine, we are also investors. We are doing business. We are running two commercial entities, as mentioned in the video, mliona one of our companies, Taha Fresh Handling Limited, na ta kampuni nyingine inaitwa Greenset. Sasa, wakati tunaanza kazi kama Taha, there was a time way back 10 years ago, probably 15 years ago, it was very difficult, almost a nightmare, to get products from Tanzania, commodities from Tanzania to international markets. Why? Because we did not have a single agent who was like a local agent to facilitate the exportation processes from within Tanzania. And so exporters and investors in Tanzania used to rely on agents like Okio, and it used to be and investors used to not come to Tanzania. And so we saw that as a gap, but also as an opportunity. And what did we do? We decided strategically to establish a vehicle, a company that will bridge that gap. Tukaanza kidogo kama kampuni ndogo sana ya kunyanyua tu mizigo kwa ndege na kupeleka Ulaya. Lakini ninapoongea na nyie leo, Taha Fresh is actually the biggest perishable handler in Tanzania and across the region. As we speak today, Taha Fresh Handling Limited, we are not only doing air freighting, we are the first company in this country to establish or to develop what is called sea freighting. Sea freighting, one of us, to call Dr. Santo. Sea freighting manake ni nini? Unaondoa mboga na matunda hapa kwa bahari mpaka yafike duniani. It is not easy. Inahitaji utaalamu wa hali ya juu, inahitaji a very high level of cold chain management and everything. So we trained ourselves. We introduced the right system, and today we are the leading exporting company ambayo inatoa maparachichi hapa na mazao mengine from Tanzania to international market kwa kupitia baharini. Lakini kama hiko haitoshi, tunafanya pia clearing and forwarding na tunafanya cargo handling. Taha Fresh sasa hivi ina operate in 190 countries globally. So we can move cargo anywhere in this country and outside Tanzania. So hii ni vehicle ambayo imekuwa ni chachu kubwa sana ya transformation in horticulture industry. Lakini eneo nyingine ni eneo la standards. Waje niwaambie kitu. Unaweza ukazalisha sana vizuri ukapata mazao yako. Ukiyafikisha pale Ulaya tu ukaambiwa yakapimwa tu kidogo, wakakwambia haya mazao yako yamezidi kitu fulani tu kidogo. Kuna kambolea fulani kamezidi. Kuna kitu fulani kamezidi. Kwa hiyo ukalipia mpaka gharama ya kuyaharibu yakiwa kwenye nchi za wenzetu. Very expensive. Kwa hiyo umezalisha, umepeleka, ukifikisha kule wakipima wakakuta hitilafu kidogo tu, unalipa mpaka gharama za kwenda kutupa. Na gharama za kutupa mzigo kwa hiyo mzigo Ulaya duniani si gharama za hapa Kariakoo. Kwa hiyo masuala yote ya compliance when it comes to market access is very critical. Again, in Tanzania for so many years we use to rely on external parties to come to Tanzania and fight our arms. And a farmer in Tanzania, you are a farmer in Marawi, I come from, or you are a chairman or whatever. And then you want to export your products to Kenya and to other countries. And then you have to import an auditor from either South Africa, I'm from Kenya, I'm from Holland. It used to be very expensive.
Shamba moja lina cost audit ya mara ya kwanza tu kipindi hicho zaidi ya dola za Marekani 3000 mpaka 6000. Ni mkulima gani anaweza kuattend hiyo? Hakuna. So tukaona hiyo as a big challenge. We decided to establish GreenServe. Sasa hivi services zote za standards za certification tunazifanya wenyewe ndani kwa bei nafuu sana. Hayo already our company GreenServe, if you have a farm anywhere in Tanzania, we come to your farm, we audit your farm, we facilitate to you to acquire or to secure what we call all these market driven certification. Kwa mfano, leo ukiingiza mzigo soko lolote la yote ya na certificate moja la kigezo cha moja. Certificate hiyo inaitwa Global Gap. Hebu sema Global Gap. Hiyo Global Gap certificate ni a requirement, it is a must. Sasa we used to bring in auditors, sijui certifiers, sijui accreditors from Holland, from South Africa, from wherever. Very expensive. But let me tell you, today our company is accredited by Global Cup International. Our company is VRC accredited, and all these other big standards ambazo zina govern markets in Ulaya na Marekani. Kwa hiyo, we are able to service investors in Tanzania and even beyond the borders of Tanzania. Why am I telling you this? Unaweza ukasema sasa mimi nilitaka ku export napata wapi services? Sisi we are a one stop shop when it comes to facilitating access to market for horticulture commodities in this country. Kwenye presentation ya yangu kule kwenye video imeonyesha where we operate. So currently hayo maeneo yote yenye kijani, that is where we are. So we operate in 26 regions in Tanzania, mainland and Zanzibar. Now in terms of office representation, Arusha is our HQ. You are most welcome even after this presentation. Anytime you are in town, please pay a visit to our office to get more information about Taha and what we do. But we are also in Morogoro for the Eastern and Central Zone. We have a team and an office in Morogoro. We are in Dar es Salaam, we call it We're also in Mwanza for the Lake Zone. We are in Unguja in Pemba for the Eye Zone. And we are in the process of establishing another office in Mara and also in the Southern Corridor in Mbeya. So that is how we are scattered. That is how we operate in this country. But again, what are these value chains, value chain developments? Unajua, kuna kitu ambacho mara nyingi sana tunakikosea hasa sisi facilitators. Sometimes when we address issues in whatever value chain, whether it is maize or coffee or whatever, sometimes as facilitators, we just go and hit something. I want to go and work with smallholder farmers. I'm going to train smallholder farmers on this. I'm going to do this. No. If you really want to revamp agriculture in any country, you have to be able to tackle the system. Yani unaiangalia ile sector kama system. And you have to be able as a facilitator to address all the key components of that system. And that is what we do as Taha. So look at that. We do provide all those kind of services. We are not only training farmers in agronomic interest. That is what we do as Taha. We are not so look at that. Access we do provide. Wanapata wapi hela ambazo ni nafuu za kuwekeza. Kwa hiyo we are also there to facilitate that. We are also there to facilitate access to input. Kelvin is here. He's the head of business enabling environment at Taha. Huyu ndiye ambaye kazi zote za kudili na serikali zinatoka kwenye department yake. Mwaka jana mwaka huu mpaka sasa hivi we have been able to facilitate registration 235 pesticides. Kwa hiyo tunafanya pia kazi na serikali kuangalia kwamba ni viuatilifu gani vinatakiwa kwenye sekta vile vilivyokubaliwa na WHO.
tunashauri serikali on how to register them haraka. Kwa hiyo we also facilitate access to technology. We are running a market information system. Kwa simu yako hata sasa hivi nikikupa ile code, kama una simu unaweza kukaingia kwenye mtandao wetu wa habari kwa ukaona bei za mazao kwenye masoko mbalimbali. We have enumerators in about 16 different markets, and we pay them, and they give us market data on a daily basis. We develop trends on those data, and this is what we share with the stakeholders at different levels, so people know exactly when and how to put seed on the soil. Utamkuta mkulima anasema nyanya nimezalisha kipindi cha nini. Hapana, wakulima wetu wana follow the right trend, wanajua exactly when to hit the market and when therefore to put their seed on the soil. We also provide, of course, as mentioned, extension and logistics. So look at that. It's like a system. It's a value chain. And this is how we operate as Taha. So the industry now, forget about Taha. Now let's talk about horticulture in Tanzania. So for many years, of course, I'm a senior professor na kakaangu pale. I've been championing this industry for years. I know the history of horticulture in this country. We are coming from an era where nobody was talking horticulture. In fact, you're going to a meeting and they lock you outside. You want to talk something horticulture, they say, "Dada, naongea tuongelesha mchicha na maembe." That is where we're coming from. Where horticulture was not appreciated, it was like a very small, marginalized sector in Tanzania. We have struggled. It has been a journey. It has been a sweet and sour journey to just educate our people on the value of the horticulture industry in Tanzania. Utaona wenzetu, utaonyesha data. Mtaona wenzetu wanachokipata ukilinganisha na Tanzania. Na sisi tutajiuliza, tumekwama wapi? Kwa nini tumesua muda mrefu? Lakini we thank God kwamba sasa hivi as we speak in this country, horticulture is gaining momentum. It's actually one of the fastest growing agriculture subsector in Tanzania. And we are so very happy and pleased because sasa hivi horticulture industry is now placed at the center of the agriculture transformation agenda in Tanzania. Wakati sisi tukikua, actually we dropped kidogo kwa sababu ya corona, but we actually the growth estimate used to be 11% per annum. But because of the pandemic and other things, we have dropped. And now we are growing at a speed of 7% per annum. While the agriculture sector in general is actually growing at a speed of 3. So you can imagine, the coffees, the cotton, we call them the sunset industry. Like, you know, utikacha sisi yetu naita a sunrise industry. Kwa kama umekaa kwenye coffee mpaka leo, yulizo na bado unasubiri nini? Sunset. Huku kwetu tuko kwenye sunrise. It's an industry that is growing, and I will tell you why the horticulture is actually a sunrise industry. About 10% of the population in Tanzania are now fully engaged directly and indirectly in horticulture. About 6.5 million people are directly engaged in the horticulture industry. And I've mentioned, 10 years ago, we were exporting products or commodities ambazo zilikuwa zina value less than $10 million per annum. Leo, export value ya horticulture peke yake ni more than $700 million per annum. Leo, tunapoongea. Kwa imekuwa na steady growth. Na Tanzania is among the world. Na fruit Tanzania inatambulika. Lakini vile vile tunaona kwamba the pace of the rapid growth of the horticulture sector is already mirrored in the growth of specific segments such as the vegetables but also the fruit sector. Horticulture is the main contributor to foreign income, as I've mentioned already. Ukituangalia kwenye agriculture export,
we actually contribute 38% of the agriculture export in this country. So we are also one of the major contributors to the national GDP. Current now, when you go to international markets, unlike 10 years, 6 years before, look, you find Tanzania products. Huko nyuma ukienda, utakuta parachichi la Tanzania, lakini limetoka Kenya. Wanakuja, wanayachua, wanayapack. Simesha sikia hiyo story. They come, they collect, they go, they pack, they export as Kenyan produce of Kenya. Lakini today, when you go to Dubai, utakuta avocado from Tanzania. We have struggled. Haijali ya tuki raisi. Tumefanya ujasusi, kitu kinajuitwa market intelligence. Tumekwenda kwenye masoko kule. Tumeingilia chains na masoko kule. Every year, corona tumetustopisha, lakini every year taha inakuwa Ujerumani. Kwa ajili tu ya kupitch na kufungua masoko. Every year tunakuwa Dubai. Kwa ajili tu ya kupitch na kufungua masoko. So we have done a lot of market intelligence survey, market intelligence pitching, na sasa hivi Tanzania products zinaonekana kama products za Tanzania kwenye international market. It's a big achievement and please clap for us. When it comes to exports, angalia trend ya horticulture. Look at the trend. Look at the trend. 2006, we're exporting about 46 million US dollars. 2006. Today, 2019, we are talking about 779 million US dollars export. But let me tell you, we should not be paralyzed by this figure. Tanzania has a potential crop. You have to export more than 6 million US dollars per year. We have that potential. Lakini tunasuasua. Kanchi kadogo kama Israel. Very small country. Kadogo kuliko mkoa wa Arusha. Kwa mwaka mmoja, Israel ina export commodities, mutikacho commodities, zenye value more than 6 million US dollars. Kale kanchi kadogo. Look at Tanzania. 6,945,500 square kilometers. Tunasoso kwenye 700. Something is wrong somewhere, isn't it? We need to do something as Tanzanians, isn't it? Hapo Kenya, tu hiyo nchi ya Kenya, hawana maji tulionayo. Hawana ardhi tulionayo. Hawana hali ya hewa tulionayo. Hawana vitu vingine, political stability tulionayo. You know how much they're exporting per year? Who can tell me? 2 billion per year? You're close to that. You're reading a lot. Eh? Very close to that. Kwenye flowers only in Kenya. Flowers only. They're exporting more than 800 million US dollars. Flowers only. Wakati sisi horticulture in general ndo tunasuasua kuelekea kwenye 779. Hicho kinchi hapo. They say, listen, the size of Tanzania is equal to the size of Kenya plus size of Uganda plus the size of Rwanda plus the size of Burundi plus the size of Israel. Ndio unapata size of what? Angalia mfano tunayo export. Angalia na something is wrong. Now it is not the responsibility of the private sector to change the situation. It is not the responsibility of the government. The research have a stake. The universities, like the Arusha University, you have a stake. You have to do something. Taha has to do something. The government has to do something. It requires an array of partnership. Tatizo Tanzania tumelala, tunasubiri mtu afanye. Nani afanye? Kila mtu ana jukumu la kufanya kitu. For the benefit of our people. Si unakuta a ray of partnership. Tatizo Tanzania tumelala, tunasubiri mtu afanye. This country has immense opportunities and potential.
na wanawake mia kutoka Kenya wamejifunga viwewe wanauza cooperative za wanawake kutoka Ghana cooperative za wanawake kutoka wapi wanawake wa Tanzania wamekaa ni lecturer hataki kupunguza hataki hataki kushika udongo ile hataki unaweza ukafundisha lakini uko na biashara ya kutikacha desmo tunaenda kule kwenye mkutano wa kimataifa tunakutana na vijana wanatafuta opportunities lakini unatafuta hakuna kijana wa Tanzania unatafuta vijana wa Kenya vijana wa Burundi vijana wa wapi wa mada wa Nigeria ndio usiseme lakini vijana wetu wamejifungia ndani ukimaliza kusoma wanalalamika hakuna ajira naomba nikwambie hakuna ajira ajira iko shambani nasema ukitaka mali unaipata shambani ndio sio ndio ukitaka mali unapata wapi shambani ndio sio ndio na leo uko sio ndio wewe unakafungua duka la nguo ukaliwa viatu tununue tena ndio tukishanunua mara moja tunanunua tena baada ya mshomo wa corona lakini lazima tunywe chai ya tangawizi si ndio lazima tunywe chai za malimao si ndio wewe anzisha shamba la malimao uone ndio malimao yashapanda bei na hayataka yashuke tangawizi zilishashika pilipili ya kupa I will show you the numbers then ili useme tena hamna ajira I want to stop that thing about some of the zero employment and we have fast land out there and we are not utilizing it. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu kuna kijana ananielewa. Amesema mimi nilimaliza chuo kikuu Sokoine nilifaulu vizuri wakaniacha lakini I had a dream. I left. Lakini I have made a signature for my country. Just to support this industry. Just to support this sector. So, be a player. That is what Tanzania, we are good at lamenting and complaining and posting issues on others. Isn't it? Don't be one of them. Be a game changer. Be a game changer. Why? Because forces are simple. I will show you. What are the market for? Let me take you through the market opportunity. So, I'm telling you something that was happy. Let me tell you, Africa, no, you're not going to sign after. We were signing in the reserve. You know what is after? What I'm telling you? I'm asking the university, the learned brothers, I'm asking the students, do you know what is after? Waliopo mwaka wa tatu? Nyosha mkono mlioko mwaka wa tatu? Awapo? Mnaogopa kunyosha mkono? Sunday, there's so many opportunities in the Middle East. Want to
ndani. Sasa angalia, global demand for vegetables and food has increased significantly over the past 15 years. Yani ni hivi. Sisi tunapofuatilia trend ya masoko ya dunia, the demand for horticulture commodities imeskyrocket in the past few years. Na kuna sababu ya hii growth. The key drivers of increased demand wanatuambia ni nini? Consumer preferences. Watu wanamove from the low income to middle. Wanaita the missing middle, the middle class economy. So people are more careful about what they eat, what they consume. Sasa hivi kila mlaji anataka kuona mboga ya majani, watu wanaelewa kula matunda sio kama zamani, watu wanaelewa kuweka spices kwenye chakula. Sasa the demand ya fruits and vegetables imeongezeka sana kwenye soko la dunia na haitaka ishuke. Domestic market is estimated at 61 million people. We have 60, almost 60. How are watu wote, jiulize, they consume fruits and vegetables daily. Tanzania, uzuri wa nchi yetu, we are a player in SADC, we are also a player in EAC. Lakini wa Tanzania wenzangu, do you understand the meaning of Tanzania being part of SADC and being part of EAC from business perspective? Do you know? Do you understand what opportunities are there? Kwa nchi yako hii nzuri Mungu aliyotupa, ikiwa imesign sana na hapo hapo EAC, do you understand? Can you translate that into business perspective? Tatizo hatuangali haya mambo kwa jicho kubwa, si tumezoea kuangalia Kariakoo na Tengeru. Tengeru tu, soko la hapo Sanunge, yani tunaangalia Maria tu ni fulani. We don't wear the right lenses when it comes to opportunities. Such people, we would have to maranyika tuna ile tunaita the opportunity eye. Lakini angalia, Tanzania is also surrounded by 8 good countries landlocked. Land? 8. Population ya watu waliotuzunguka, acha wanani, nje, 274 million people. I'm talking to mtu hapa asikia kata kuwaza kujiajiri na ukienda vijana. Tumezungukwa na watu 274 million. Wote wanahitaji matunda na mboga. They are landlocked. They have limited land. They have limited water. They don't have best climate as ours. We need to wake up. Sasa angalia, juzi tulifanya survey kama taa. Look at that. Then, when it comes to EAC, we used to export a lot to Kenya. Kenya has been our very good market for so many years when it comes to high volume vegetables. Like, let me tell you, this is secret, I'm telling you. It's very fresh data, practical fresh data. Sasa hivi, there's a parallel shift. When it comes to regional market, EAC, most of Tanzania commodities now are actually going to Uganda and not Kenya. To where? Uganda. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa a big player kwenye regional market, anza kuangalia Uganda. Kwa sababu sasa hivi recent tulofanya news imetuambia Uganda amegeuka, amekuwa consumer mkubwa wa fruits and vegetables from Tanzania. Ameanza kuzidi Kenya. Look at the yellow figure. That is Uganda. Na ni kwa nini? Mimi binafsi nimefuatilia nikaangalia Uganda kaamkia wapi? Angalia wenzetu. Waganda wamechangamka. Wamekwenda, wamechukua soko nyuma. South Sudan. You know what I'm talking about? So Ugandans have woken up. They have gone to Juba. They have captured the lion's share of the Juban market. Now they are sourcing because they don't have the right land. They don't have our land. They don't have our water. They don't have our land. So they are coming to Tanzania to source. Kwa nini sisi tusinyanyuke tukaenda Juba?
Mwezi huu wa saba tuko kwenye mission. We are going to Juba. We are going to open our own market there. We are saying we don't want to actually go there through an agent. We want to go there directly. Kwa hiyo July there is a mission to Juba. Sasa, average production is 10 acres.
Ina maana kwenye eka kumi unapata, no, kwenye eka moja ile kumi pale ni tons kwa eka, unapata tani ngapi kwa eka. Kwa kwenye eka moja kwenye kuzalisha habanero chini unapata 10, minimum of 10 tons, maana hizo ni kilo 10,000. Zidisha mara 1,500. Kwa hiyo kwenye eka moja ya habanero unapata 15 million. Habanero inazalishwa kwa miezi mingapi? Watu watano. Habanero. Be? Miezi minne. Only 4 months. Una pocket 15 million per acre. Toa investment ya 4.5. Una 10 million net. Unaweka zako tano tu. Piga mahesabu. Ngapi na kuja? Be? Average of 50 million. Kidogo sana kwa watu wa mwisho wa mazingira. Kidogo sana. Twende kwenye Afrika ya Kaskazini chini. Afrika? Bele chini. Hapo hii ndio inayotafutwa sana. Tumeshaanzisha cluster wapi? Fanikiwa. Cluster za Afrika ya Kaskazini chini. Now when we talk about clusters, that means we have already signed a contract with buyers. Unazalisha, ikikoma, buyer yuko pale, anampimia kilo zake, anachukua. Ehe, simama tena fanikiwa. African ivory chini, from kupanda mpaka kuvuna, inatumia muda gani? Miezi? Miezi mitano kupanda mpaka kuvuna. Lakini unakaa nayo shambani kwa muda gani? Unakaa nayo shambani kwa miaka mitatu kivuna tu. Itisha wote. Kwa mwaka unavuna mara tatu. Kwa mwaka unavuna mara tatu. Nyi wa Tanzania nyie, mimi leo nimekuja kuambia fursa. Mimi sitaki umaskini, nimekuja kuambia fursa. I hate umaskini kwa kabisa. Unazali baada ya miezi mitano, baada ya miezi mitano you start harvesting. Unakaa lile bush for 3 good years. Ukivuna kwa mwaka mara tatu. Let's go to the numbers now. Okay? Kwenye African bedel chini, gharama za uwekezaji let's say ni 2.6 million. Kwa eka moja you get like slightly less than 3 tons. Wafanya makampuni yote, and we know that, isn't it? Makampuni yote ambayo ni buyers wa chini, they pay 6,000 per kilo. Jamani siongei, ninaongea tumesaini contract. 6,000 per. Kwa hiyo revenue per acre ya African bedel chini unapata 16.3 million revenue kwa eka. Ukitoa 2.something something, that means kwa eka moja una revenue ya 13.7 million gross profit. Una eka tano, so una simi. Piga mahesabu. 65 million. Yuko mtu mkubwa tu kwenye nchi. Tulipitisha kwenye hizi numbers. Sasa hivi as we speak, amewekeza 400 acres. Chukua kalkuleta kama itakupigia hizo namba. Mimi ya kwangu inanipa inakataa. Ya kwangu nikijaribu kuingiza hizo namba za hizo 400 acres zake inakataa. Simu yangu ya kwako mpigie huyu mtu 400 acres alafu baadaye nipe anapata data kwa yake. Ametulia niko kwenye beda ya chini peke yake. Babako si ana shamba nyumbani? Mama yako si ana shamba nyumbani? Alafu unasema hamna hela. Sema sina hela. Sema sina hela ipo. Hela inapatikana shambani, na shambani ni mtikaji mkosi wa mbingu.
Shambani ni kwenye nini? Unapata picha kidogo? Tunapoongelea fursa. Let's go to vegetables. Let's go to vegetables. Small peas. Kwa eka moja you harvest 4.6 tons and you get the gross profit of 8. Look at that. Onions 4 million. Now let's go to avocado. You've seen avocado over there, right? When you production per acre, roughly investment in utoshamiti, seedlings, mashimo vizuri, mbolea, nini, na kukuku kwa kukuku kushika mtu wako pale kama sehemu nzuri Njombe Kilimanjaro wapi, kuna watu wananipigia simu wako Bagamoyo. Mimi nashamba langu la dhahabu, niko bado mimi na Njombe. Usije ukatuuliza hata hapa mimi nashamba Mkuranga nataka kuotesha avocado zinaota Southern Highlands na Northern Highlands only. Southern na Northern. Singida avocado zinaota, lakini hazita sana. Zitakupa vimatunda vya kawaida. Lakini utakuwa ni mti mzuri wa kijani tunamwagilia. So, avocado bwana, you get net ya 7.5. Kwa eka moja. Umeteka eka zako 10 ukaachana nazo ukaotesha vizuri ukaondoka. After 3 years, kwenye eka zako 10 za avocado, every year, unapata 75 million. Umepanda, ukaja kuendelea kufundisha kwa university. Wakati wa mavuno, unahakikisha tunaenda kusimamia uvunaji. Huo nina shamba langu, sijui nifanye nalo nini. Vitu vya kufanya ndio hivyo. Young people.
We run project, we can support you. But there are so many other projects in the Southern Corridor. What the European Union where may inject almost 10 million euros just in Southern Corridor and in Zanzibar to support the horticulture. But if you are a young person and you have graduated and umekaa nyumbani tu kazi yako ni kupeleka barua kuomba kazi, you will never get ever understand what is going on out there. There are presence of advisors and experts from implementers like us. Look for us. Look for support. Look for elevators if you are coming from the Southern Corridor. Look for CD what to recall to. There's so many partners. Mama Sido yuko hapa, engineer Sido. Look for her. Leo mimi ningetamani pata namba ya engineer pale. Ukimaliza mtafute mwambie how can I be a processor. What do you have to network? Leo mimi sio kuna engineer nini hapa ndani unaona tu ni kawaida. Wewe una poa tu. Lakini mimi ningekuwa wewe ningekamata nipate business card yake. Nikimaliza tu university, how can I be a processor? Akugarantee. Sio mnanele. Umesikia kuna timu ya taka imejaa. Kama wewe ni kijana na uko chuo, nitakushangaa sana. Tukimaliza kwa watoto tukapiga chai yetu pale na lunch yetu pale. Niliitiwa hivi and I have passion about what I'm doing. Otherwise it is tough. It's not easy. Kwa hiyo kama ujaambiwa kulima usilime, there are so many other opportunities out there and I'm going to show you. Sijawaambia kila mtu aende akalime abanero chini. Maana kila mtu kutoka kwa sasa natafuta shamba la abanero chini. Sijakuelewa. Kila mtu sasa hivi mawazo yake anatafuta shamba la abanero chini. You're not supposed to farm kama unaitwa kulima. Na ukienda unaangukia pua. Look up, angalia. Fursa. Fursa ziko hapa. There are those who are called to just be processors. Wanaenda kwa wakulima, wananunua, wana add value. Facilitators of wapi? Sido hawa hapo. Hela iko wapi? CRDB iko hapo. Advisor yuko wapi? Taha yuko hapa. You are just called to be a processor. Add value. Tengeneza vitu vya maana sana, peleka kwenye supermarket. Dunia imegeuka sasa hivi, peleka ulea. Kuna kampuni likubwa sasa hivi linakuja, limepata order. Let me tell you this. Likampuni likubwa linakuja. Next year linaanza kuoperate hapa Arusha, state of the art. Limepata order na kampuni moja ya dunia ambayo inataka canned French beans, canned. Hili kampuni limepewa order ya kupeleka kuanzia container 40 feet, 400 containers per year. Alafu wakiweza kufulfill, wanafikishwa mpaka 1,000 containers per year. Just to can. Kwa hiyo tusiangalie tu kulima, there are so many other opportunities in the value addition segment. Logistics. The vehicles are not enough.
tunahitaji refactors, tunahitaji makenda. We need people to join and be players in the logistics segment. When we need auditors, our company is looking for auditors. Last year we actually hired two young people from university or whatever to be our training. We are now technical experts. They are auditors. We need auditors in the sector. People who will be going there and just auditing a cricket fund. Tunatafuta watu ambao watakuwa kwenye breeders. In fact, kama nimeacha mbao, ma breeder ni wazee. Where are our young breeders? Wa Tanzania, wa vijana wa kwanza wa kuwa ma breeders, wa scientists. I am sitting on the board of Tanzania Agriculture Research Institute. I know what is happening in the research arena in Tanzania. There are no young scientists who are joining the world. So where are we? Where are you? Nenda kwa breeder huko. Nenda kwa researcher. We are looking for good researchers. People will be doing market intelligence survey tunaoita majasusi. Wa masoko. Watu ambao wote tunawatuma wanaenda kwa pitch. Big data. Come and establish if you are good in these things. Maybe for many, maybe too many things. Elias, you know him. Elias, I mean, I just keep on hearing. I can't have the
cha maana pale Bagamoyo, yeye anaivisha ndizi tu. Ananunua ndizi, anaivisha, anaingiza kwenye soko la Dar es Salaam. Ananunua ndizi, anaivisha, anaingiza kwenye soko la Dar es Salaam. Just kuivisha ndizi tu. Kuna mtu anaelewa? Nimeshaongea, it's about certification. Don't worry. Usiogope about certification. We are there through our Green Shed app. We will facilitate your accreditation processes. You will gain all the certifications that are needed. Again, natakotaka kuambia hapa. Angalia hiyo chati ya kule nyuma kabisa, that is Kenya. Na hiyo ni maua tu. Angalia hiyo ya program, that is Ethiopia. Na wameanza nyuma yetu tu. That is Tanzania. So guys, let us wake up. There is a huge space for all of us to play in the horticulture industry, in the agribusiness sector in this country. There are so many opportunities as mentioned. But again, what needs to be done? Of course, we need to continue building our skill, bridging the skill gap. Still need to come along and open it up. I'm sure I have added something in your knowledge, investment opportunity. So we still need to educate ourselves on the opportunities that are there. Of course, what needs to be done in this country? Masuala ya land ownership is an issue. So as partners, these are some of the things that we need to address. Logistics and transportation, of course, there are so many things that we are doing with the government now to continue upgrading our logistics and transportation system. Of course, we still need to invest a lot in improving productivity, reducing the high post harvest loss, but also in addressing the quality challenges issues. Now, why Tanzania? Kwa nini nataka nikutoe offer kwamba you are in the best and the right country to invest when it comes to agriculture? Moja, cross border. Nimesema kabisa. We are bordered by 8 countries. The population around us is 274 million people. We are benefiting from the protocols and the bilaterals that we have signed within the SADC arrangement and EAC. So, kuna fursa ndani ya Tanzania. Two, I've mentioned the global demand for fruits and vegetables, for agriculture commodities. Three, stability ya policy zetu. Sasa hivi our government is geared and our government is committed to improving business environment. So our there is political will. Kuna political will. Juzi nilikuwa Dar es Salaam na tulikuwa na mkutano na Mheshimiwa Rais kwenye kitu kinachoitwa Tanzania National Business Council ambacho mwenyekiti wake ni rais mwenyewe. Sasa kwenye hiyo business Tanzania National Business Council wanakuja watu 25 tu kutoka sekta binafsi na watu 25 tu kutoka sekta ya umma ambao ni mawaziri 25 na sisi viongozi wa sekta binafsi 25. Kwa hiyo pale tunaongea business, mambo ya kuboresha mazingira ya uwekezaji. Use it to hear it to Jumamosi. So we had that discussion with our excellent president. So the commitment is there. Our government is there to really change the situation and make sure for our environment is conducive for investment. So let us grasp that as a well. Let us take that as an opportunity and invest. And again, kama kumaanisha ambapo politically is stable in Tanzania. So our political stability, ukitukombea na nchi nyingine zote za dunia ama za Africa, I think we are number one. Politically we are very stable. Kitu kingine, of course, kama kumaanisha ambapo development area in Tanzania. So there is, enormous commitment from our development partners. I've mentioned the American government, the Swiss EU, which is the EU, is an injection money into Tanzania agriculture. So we only focus on this.
supporting vehicles like Taha and others, Silo and others, the financial institutions who are actually ready to support agriculture. Of course, 44 million hectares of arable land. We have land in Tanzania. We have wide network of rivers. Lake Victoria, the biggest lake in the world. We are surrounded by the top three biggest lakes in the world. Lake Victoria, Lake Tanganyika, Lake Nyasa. Hadi tukirudi mbinguni Mungu atatuliza Tanzania. Nawaambia atatuliza. Hakutupa hivi vitu tuviangalie tu na kukodolea macho na kuvishangaa. Alitupa tu vitu vingi. God gave us the resources to use them. Ndio maana alisema kwamba akili yetu ndio hili nikupa na Watanzania tutaulizwa nini kupa. Eleza hivi nini na maji yake hivi vitu. Angalia, why the network of rivers, hizo blue, hizo zote ni rivers ambazo zina flow through there. Other countries ziko kwenye desert. Isn't it, guys? Nchi nyingine ziko kwenye tu kwenye kaini ni semi arid. Look at Tanzania. One day, I brought it. How many minutes do I have to finish? Five minutes. Good. You tired, guys? All right. One day I brought in a consultant from Israel. Ambaye alikuja kumconsult mtu mmoja alikuwa na shamba kubwa sana. From Israel. Huyu jamaa shamba la huyu mtu lilikuwa pembeni ya mto Ruvu. Hili jamaa nilitoa Tel Aviv, Israel nikaenda. Tukaenda nalo kule. Yule jamaa yule wa Israel yule kichajabu sana. Alipofika kwenye ile shamba badala ya kuangalia udongo, akaangalia ile maji. Alafu akapiga magoti akaanza challenges even roses have thorns. Of course,
there are issues also to address when it comes to market access. And we are still tuko tunafanyia kazi maswala ya restructure our market systems and institutions. We are also working day and night with our government to upgrade, as I've mentioned, our logistics and transportation system. There's going to be major improvement when you have ported airports in the next few years. Now, come on, we're going to go on a serious public investment with the mambo ya railways, GR, mambo ya hydropower. I keep using it when I go to Tanzania example. Nikaenda kule Mwanza, nikaambia sasa ni hivi. Ili ile SGR hapa ni nabeba nini? Jua SGR ile tukio ile kilimo. Likisha kamilika ni nabeba nini? Okay. Ili ile hiyo power likisha maliza lile ni na nini ile damu ina mwaga maji, ile maji itakuwa na mwagika inaenda wapi? Okay, we are strengthening air Tanzania. Do solution. Now, where we back in Copeland, we have all that it takes. High production cost, of course, these are some of the issues. But again, professors, please help us. Help us. Help us strengthen our R&D system. But on the research and development in Tanzania, especially in agriculture, we are very weak. Very weak. There are new things coming, diseases and yokuziona, global climate change, and you know, we need scientists, researchers. So universities kama Arusha University could actually be a player in that segment. Kusaidia to address masuala ya research. Thank you very much. I said thank you so much. Thank you so very much. Is with us here. Say, oh,
Dr. Jacqueline anasema tulikuwa tunazungumza na rais. Sio kitu kidogo. Amerejeshi mkuu. Dr. Naye nafasi ya kuzungumza na rais. Lakini uzungumzi naye kirais rais tu. Lazima umetengeneza signature. Na hii somo la leo limekuwa zuri sana. Where is my brother Mick? Nimemwona Mick somewhere. Alikuwa anasema mambo ya auditing nikasema Mick huyu. Na kwa sababu anatokea kabla ndio kaja kile kijafika kwao wanaanzia huko. Pala ambako kuna watu wanatengeneza mbege sana. Nikasema mimi nafikiri inakufa. Kwa hiyo Dr. Jacqueline has made a lot of has given us a lot of information. Lakini kila siku anasema when it comes to these public lectures, seminars, workshops, kuna vitu vingi vya kujifunza especially for the young people. I was saying one day you will be called for something. So we are also to learn. Kwamba hivi tukupaka topic leo, kwamba Dr. Jacqueline Tamu amesema, we need someone from University of Oxford and from the students. We have this segment that kwa presented. What can you do? Kwamba waka present kitu watu wakasema, yes. This is one of the our call in these public lectures kwamba tunajifunza. Lakini cha pili wanaambia watu kwamba tukikupa leo, kama nakumbuka kwenye event yetu Kevin in Dar es Salaam, Dr. nafikiri ambaye sasa ni mshauri wa rais wa kichumi Blandina was the moderator of the event. Hakuna mtu aliyesomea umoderator au kuna kozi. Leo kipewa kazi kwamba kina kitu wanakutana kule kwa kwa kuite huyo moderator wao, they will pay you money, they will pay you the flight tickets na nini. Sijui kama tunaelewa. Kwa the lot of opportunities. Ukiachia ya kutacha na nini. Yani mimi nashukuru mama yangu Nina Nchini yuko hapa. Dr. Jacqueline amezungumza bali ya ndizi. Mimi nilipata invitation letter kwenda kwenye mkutano kipindi nilikuwa narudia sasa kwenye mkutano wa Ethiopia 2019. And then I sent my invitation letter to Mama Nina Nchimbi. Nikamwambia mama nina barua hii hapa lakini mnaambiwa najitegemea kila kitu. Akaniambia don't worry, you will go. Me pasa.
presentation ya leo ilikuwa nzuri sana. Sijui kama tutakuwa na maswali mengi au sana kumpongeza tu Dr. Jackie kwa mambo ambayo amefanya. Sijui kama ni product ya SUA si kwa kusoma. Mimi ni product ya SUA kwa kufanya kazi. Kuna kipindi cha mwaka 99 ya 2000. Nadhani tuwahi kukutana Sokoine. Nadhani ukisoma hii utakacha ama forest. Nadhani forest. Mimi mda huo nikiwa research assistant kwenye center inaitwa SUA Center for Sustainable Development. Nadhani tulikutana pale na mara nilikuwa nataka kuajiriwa kuwa mwalimu wa SUA lakini sisi iliniacha. Baadaye nikaibukia University of Dar es Salaam kama mwalimu nyumbani nilipotokea. Kwa hiyo nadhani nakufahamu ukiwa msichana mdogo na mimi nikiwa mvulana. Ndio maana uliposema swala kwamba SUA walikuacha na mimi niliachwa kama niliachwa. Lakini kila jambo linatokea kwa sababu maalum. Niliacha SUA nilienda kufanya masters ya natural resource management. Mimi ni geographer na ndio maana ndani nilimfundisha bwana. Nimemwona mwalimu mwingine pia anaitwa Samuel Ngoja na mwalimu wangu wa degree ya kwanza. Andi mwingine naye anasema pale nimemfundisha. Nina kitu pia cha kushana wewe. Nadhani problem kubwa umeongea kitu cha maana sana. Mimi baada ya kusoma geography niliamua pia kujiongeza. Leo ninajulikana nchi hii kwa utaalamu wangu mkubwa wa mambo ya project management. Kiongelea wataalamu wawili watatu wa mambo ya miradi katika level ya kufundisha. They stand up and they say with confidence, here I am. Kama siyo wa kwanza wa pili. Semeni amina. Na kwa kufanya hivyo, nimejikuta ninahama, sijahama field yangu ya geography, baadhi ya mwalimu wa geography. Lakini kiukweli ni kwamba nimegundua kuna opportunity nyingi sana. Mambo ya management ya miradi. Kwa hiyo, nilitaka tu niseme kitu kimoja kwamba ili kukamilisha hiki ulichokisema, problem kubwa ya Tanzania sio knowledge. Naomba nirudie tena. Problem kubwa ya Tanzania sio knowledge. Problem kubwa ya Tanzania ni skills. So if we are trying to address one of the critical gaps for employment and for business and everything, I think we need to invest a lot in skills development. Kwa hiyo kitu kikubwa kisema hapa Jackie, it is nothing but to say summary ya mambo yote ni kwamba watu wote wanakosa maarifa. Biblia imesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini mimi nasema kama alivyosema Jackie, watu wangu hasa vijana wanateseka si kwa sababu hawana maarifa. Sababu wewe ukakaa university kwa miaka mitatu of the recent, nime move kutoka kwenye hiyo box. Sasa hivi ninafanya sana mambo ya capacity building. Nimeanzisha taasisi yangu na nitakuomba sababu umesema na sababu tunafahamiana,
Nimeanzisha taasisi yangu inaitwa Institute of Project Management and Evaluation. Ninatoa mafunzo kwenye mambo ya kuandika miradi, natoa mafunzo kwenye mambo ya resource mobilization, ninatoa mafunzo ya kufanya consultants kwenye mambo ya strategic planning. Na hata leo nimekuja kwa mwaliko wa Professor Mkina, najaribu kuona uwezekano wa kufanya ushirikiano na chuo hiki. Mimi ni mwalimu sabato, kwa hiki ni chuo changu. Wamekuwa kiniambia, wameniomba sana miaka mingi kuja kufundisha hapa, nasema hawawezi kunilipa kwa sababu niko very expensive. Lakini bado sababu ni chuo cha kwangu kutoka moyoni, niko tayari kukitumikia kwa njia ya partnership. Ili wao wapate na mimi nipate. Na niseme tu kwamba nimefurahia kuona tena baada ya miaka mingi sana. I have two questions. I think the first question, if I note from you that you speak about the varieties of the crops, so let me depict to this question. What are the improvements to the crop varieties can be made to ensure that emission of the greenhouse gases is a challenge from the agriculture and the horticulture are reduced? And the second question, as you know that agriculture sector is always ignored or neglected, although it is vital for survival. Why is it so? I think why the agriculture sector is always ignored or neglected, although it is vital for survival. Also, do you have the agriculture or horticulture calendar? And if you have the agriculture and the horticulture calendar, how do you prepare it? Thank you. And I have a great honor and pleasure to thank you for your invitation. Dr. Jacqueline huyo ni anatokea kule kule. Kwa hiyo ni mdogo wake. Please, I said at least one question only because we are running out of the time. Okay, good afternoon. Thank you for that nice presentation. I wish to ask about the strategic about against the pests. Yeah. And something else is about the, do you encourage us to use greenhouses or you can just encourage us to continue growing our plants or plantations in the open lands? May you advise us on that. Thank you. So we had Mohammed. I think I'll give the last chance to Mohammed and I'm discouraged that only men ask questions. I don't know if the women side. And Mama Samia also is telling us he's going to 50-50, but I don't see the 50-50 when it comes to questions and clarifications. Dr. Jacqueline will help us. Maybe he's taking the presentation simply because she's also a woman. Mohammed, please, one question or clarification. And then we allow Dr. Jacqueline to respond. Asante sana. Awali ya yote, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sina swali. Bali nina ushauri na pia nina pongezi. Tunashukuru sana Dr. Jacqueline kwa kuja chuoni kwetu kwa kutupa elimu ya ujasiriamali.
Ndugu wanafunzi zangu, naomba haya yote tuazingatie. Dunia sasa kusoma sio kupata GPA. Kusoma ni elimu za ujasiriamali kama hizi. Ndio ambazo zinaenda kumjenga mwanafunzi au kijana kuwa na uwezo wa kufikiria au wa kuweza kuwapambanua haya maisha. Hivyo basi, GPA sio muhimu sana. Elimu kama hizi ndio tunataka tuwe nazo. Kama tunavyojua ujasiriamali ni ile hatua ya kuona changamoto na kuitatua changamoto hiyo kuwa fursa. Hivyo basi, vijana wenzangu, ninawaomba tuamke, tuwe na tabia ya kujenga uwezo ya kujasiriamali, na pia tupepese macho katika kuangalia fursa mbalimbali ambazo zipo katika jamii yetu inayotuzunguka au mitaa ambayo inatuzunguka. Hivyo basi, makamu mkuu wa chuo, swala katika swala zima la taaluma, nadhani upo hapa, naomba elimu kama hizi ziendelee vionekane, sio leo. Hizi zitasaidia kujenga vijana wetu. Kama sasa hivi tunapojua katika nchi yetu swala la ajira ni changamoto, uongo. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae vijana na elimu kama hizi. Elimu inatafutwa kokote, hata maandiko yanasema hivi, mkamate elimu usimwache aende zake. Kwa sisi Waislamu tunasema talabu ilmu walau biswir, itafute elimu walau nchi za chini au nchi za mbali. Pia hata imani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema hivi, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na nitaitumia elimu yangu kwa watu wote. Kwa hiyo elimu kama hizi zinatusaidia. Mimi yangu ni hayo, asante sana. Sasa tumwombe Dr. Jacqueline arespondi kwa yale ambayo. Hectares of land that is available for agriculture, we can do quite a number of crops since, you know, the altitude is very good, the climate is good, and even I can imagine that water is also available. We have some farmers around here, I mentioned it to you when I came, and we used to pass through here to our farmers. I think there are farmers around here that we support, and so it will be our pleasure as Taha to actually work with the university in making use of the available land resources here. Kwa hiyo hilo ndio waamini tu kwamba itaenda kufanyika. Where are our mashamba darasa? Our mashamba darasa are everywhere. We work in 26 regions of Tanzania, mainland and Zanzibar. So our demo plots are all over. If you're interested to visit some of our demo plots or some of our practical training centers, you connect with us. You can even connect with Fatiku. She's coming from our production department, and she can actually organize a field visit for you to visit some of our either commercial demo plots or very limited
quantity of one, for example, greenhouses. Lakini tu tunapongelea greenhouse of emission, we are also connecting it to the kind of agriculture inputs that we use. Sasa, in all our interventions on the ground, we are trying as much as possible to promote the use of green technologies. Technologies that have been approved by the WHO, technologies that are environmental friendly, and technologies that are there to also conserve our ecosystem and environment. Kwa hiyo hizo ndio technology ambazo tunazipromote on the ground. Kwa mfano, the water use efficiency technology, tutakuwa tunapromote sana masuala ya drip irrigation. Lakini vile vile kwenye masuala ya pesticides, huwa sana sana we promote IPM, what we call integrated pest management practices. Kwa hiyo it is not only about training our farmers or exposing our farmers to the use of pesticides, but also there are things like biological control agents. And we've done a lot in that area, just to make sure farmers that technology is available in Tanzania. Because so when we started promoting the beakers, we call it biological control agents, Tanzania ilikuwa haina hata system ya kuregister hizo technology hapa. Kwa hiyo hizi kampuni zilikuwa ziko nje ya nchi. Lakini I want to let you know today kwamba we have worked with our Ministry of Agriculture and other agencies, and some of those technologies like the use of wadudu to each other wadudu, we call them biological control agents, are now available for use by our farmers. Even some of the companies that are our partners are even rearing those agents, biological control agents in Tanzania. And now we have even reached a point of producing biological control agents to export to other countries. Well, you can imagine we are actually advancing a lot in the area of promoting green, smart technologies on the ground. Ili tutunze mazingira yetu. Kwa hiyo hatuangalie tu matumizi ya mbolea na matumizi ya pesticide, hapana. Tunaangalia njia zote mbadala kuhakikisha kwamba everything is okay. Mwingine ameuliza, why agriculture is ignored? I don't have the answer for that question. But what I know is, yes, agriculture is a driver for economic transformation in our country. Agriculture is a driver for addressing unemployment situation in our country. And what I know as Jalin is that our country is now taking considerable steps to address gaps in the agriculture system in Tanzania. There are a number of initiatives that are deployed or implemented today by the ministries, but also by the private sector, which is how we are elevating the position of agriculture in Tanzania. And let me tell you, in the next 5 years, we will be talking a different story when it comes to agriculture transformation in Tanzania because of a number of initiatives, including the willingness of the government, development partners, and private sector companies like us to address bottlenecks like policies and these other things. While agriculture is at the center of our discussions, agriculture is on the front burner of our discussion at the public and private negotiation tables, and we are seeing light in the tunnel. Horticulture calendar, we have all the calendars. It depends on which, what type of calendar you're looking for. We have crop calendars, we have market trends, we have, you know, we have a department in Taha. David, you can wave so they know. He is coming from the communication department. If you really want to connect to him and get to know where you can access our proper materials like the calendars and whatnot, please connect to him and he will guide you properly. But we do produce yearly and annually all those trends and the calendars that are informing our farmers and our people on the various developments in the horticulture industry. Pests? Ah, yes, we are growing, as I mentioned, a number of initiatives to address pests. Greenhouse is not, you know, there is no one silver bullet to address challenges. Na kuna maeneo ambapo mimi sikushauri kuweka greenhouse. Greenhouse ni kitu ambacho tumekuja kusema sana kwa kwenye greenhouse. Lakini let me tell you, what will drive your decision making on whatever technology that you want to deploy today is the market. So anything that you want
the production towards the market. It has to be backward. You call it backward integration. So if your market is demanding you to produce something that must come from the greenhouse, then you go for greenhouse. If your market is telling you to produce onions, you want to produce onions, then you greenhouse. Minja, yeye anatoka kitengo chetu cha komuniti.
communication. Wala mambo yote ya broadcasting na nini. Suni vila suni mtaingia kwenye mitandao leo mtakutana na hii event imesambaa dunia nzima ndio kazi ya David na timu yake. Lakini niona pia kumtambulisha Catherine. Catherine yeye anatoka kitengo cha human resource and administration. Huyu ndio hasa anatuangalia, anatuangalizia rasilimali watu katika taa. Nashukuru Bwana Yesu kwa leo. Nimtambulishe pia Glory. Yeye ni afisa miradi. Afisa miradi hawa ni wale waliojengewa na kufanya kazi kwa karibu sana na Dr. Pan. Anatokea kitengo cha miradi, kwa hiyo anasimamia miradi yetu kule Singida na kwingineko. Karibu sana. Lakini kuna dada ambaye yuko hapa, yeye ni mtaalamu, ni bibi shamba, agronomist. Anatoka kwenye kitengo cha agronomist cha uzalishaji na amesomea Japani ndugu yake mambo ya kaizen. Anayofundisha sana Dokta Injinia Lina. Huyo dada kasomea huko Japani huko, kwa hiyo anatusaidia kushapeni mambo yetu kule taratibu kwenye maeneo yote ya uzalishaji. Asanteni sana. Japani mnasemaje? Mnasemaje? Somewhere else in Florida, Tanzania.
least you're still wondering. She's involved in so many things that she probably remember. But that's why I met her for the first time. And also Dr. Kengere, with Dr. Chiyaki, for some things that I will be talking about. But I'm so glad that this method took place. I've been away for some time, so I was not quite in the picture. But I'm glad that Dr. Mutini could come and speak to us, challenging us about the opportunities that are available in the country industry. As she was speaking, I said, I wish I was younger, because there are opportunities to be grabbed, you know. But I'm sure we're going to take advantage of everything that we need. From the university's point of view, and in respect to the utilization of the vast land that is available to us, that indeed is in our plans. And part of that's why Dr. Kengere is here. Dr. Kengere is one of the people that has been proposed to serve in the advisory board to the University of Arusha. And that is not yet official, but he's here. We'd like to exploit his project management skills exactly in relation to what we want to do with our cattle land. We want to start on the right foot. And so he's here for that reason. With respect to Taha, indeed we have got this vast land and we intend to make a very good use of it. And therefore we welcome with both hands the offer to form partnership with you. Especially so in our value chain, there's the extension service section. We definitely will benefit a lot from that, because as you begin to decide what crop to grow, we can make use of that advice to start on the right foot. So that is from the investor's point of view. We also are in the process of starting a vocational training center. The buildings are there, a number of the skills have been developed, but one of the things that we want to add into that is a program for producing certificate level agriculture. A student can do focusing in the area of horticulture in particular, that is yet to be added, but we want to form this Mashamba Darasa. One of the things that we want to have here on the university land is to have these Mashamba Darasas that we talked about here for the field that are going to be growing for ourselves, but also we want them to become like a station agent for the communities that are surrounding us. And so now, coming back to the remarks for the Office of the Vice Chancellor. But as you are talking, I think you understand why you are here, because you are passionate about motivating to encouraging our young people to get involved in grabbing these opportunities that are available to us. I had an announcement about those who want to enter horticulture. Of course, that's a good thing, but the problem is we don't have agricultural training here. But through short courses training, I'm sure Taha you can organize short courses that can help to encourage those who are not necessarily have a background in training in agriculture to get involved at whatever level. Maybe not as farmers, but as you say, some could be traders and grab opportunities for that. And so we're very thankful to you for taking time to come and speak to us. Is it on? Yes, it is. Yeah, to speak to us. And I'm glad to hear that you're still going to be one of the speakers that is going to take part in this international conference that I'm yet to be briefed about. Yeah. But Madreva, as you are speaking about this young man around in Jumbo who is making a billion, as BBC Puff acting, I want to make a billion. Actually, for the interest of Arusha. So you can be sure that I'll need that address, I'll need that collection, because for the land, we want to make not just a billion, but the billions. And I think with your support, that is possible. So allow me now to just thank you. The bottom of our hearts, and this is the beginning of a part.
last a long time. One question that you don't have to answer is, I'm so impressed with the way you spoke to us, motivated, and I'm wondering, what are you doing to prepare other Jacqueline's, you know, other people who will become as motivational as yourself? These are the ones, eh? All right, so that's very good. So they are the future Jacqueline's. They'll be given the opportunity to also become motivational speakers. Okay. So thank you very much. I don't want to speak very long on behalf of the Vice Chancellor, Professor Patrick Mann, who could not be here due to other commitments. We are very grateful to come and address us. We are motivated. Thank you very much. Lakini kule Taha wameandika horticulture for health and wealth, kama sinasema horticulture kwa ajili ya afya. Meza kuu na wapongezi tutaambatana pamoja kwa ajili ya maji ya kunywa. Lakini kabla ya hapo, profesa ameelekeza kwamba tutakuwa na picha pale nje. Kwa hiyo niombe tutoke pale na tuchukue picha moja, na baadaye tutaendelea na kufanya. Karibuni.
because